Nisikilize wewe paka jikoni. Sawa? Huyu Kigagula anakulipa bei gani? Eti yabi mtu mzima? Mnamlipa nini huyu mtoto wa watu? Na wewe ushai kuona wapi mtu akatumikia mabwana wawili? Nisamee madam, mimi sirudi tena. Nikusamee kitu gani Zawadi? Nikisema naonekana mbaya. Leo umekuja mpaka kwa jirani kuja kunianika. Kila kitu umeongea. Umenianika niko bure, si ndivyo eh? Mama! Hii haiwezekani. Siwezi kuvumilia yani kuendelea kwenye nyumba. Hivi kweli mama yangu leo hii imefikia hatua unanilisha Zawadi afanye mapenzi na mbwa? Kakosea nini haso mama yangu? Unakuwa na roho kinyama kiasi hicho. House of love. Nothing feels the same. See me. Mbona umetoka vile? Ina maana hujui sababu unanifanya niondoke vile, si ndio? Nakuuliza na maana uelewi? Kendi, leo sitaki kusikia la mwazini wala la mnadiswala. Hapa nahitaji uniambie pesa ambazo umezitoa pale na kumpatia mama mwenye nyumba umezipata wapi? Kwa sababu haiwezekani, yani kuuza tu mboga mboga ndio upate pesa nyingi kama vile afu mpatie yule mama mwenye nyumba. Hiko ni kitu ambacho mimi siwezi kukubali hata mara moja Kendi. Hapa nataka uniambie zile pesa umepata wapi? Au mke wangu inawezekana wewe umeshaanza biashara ya kuuza mwili wako? Nini? Kitu gani ambacho kinachokushangaza hapa? Na hiyo yote inatokana na wewe rafiki yako mpumbavu ambaye unafuatana naye. Mimi kila siku napinga, sitaki wewe na rafiki naye, lakini wewe unaendelea kumng'ang'ania. Kwa ameshakufundisha kudanga sasa, na ushakuwa professional wa kudanga, una wanaume wanakupatia pesa, unakuja unatamba unampa mama mwenye nyumba mbele yangu. Kendi, hapo ukitaka amani itawale naomba uniambie ukweli. Zile pesa ni wapi ambapo umezitoa? Katika siku ulizonikosea, leo ni moja wapo. Alafu, bora ungeniuliza kuliko hivyo unavyonitukana. Mimi katika maisha yangu siwezi kujiuza na ito kuja kutokea. Yaani umenikwaza sana, hujui tu. Aya mama, mimi naenda. Mungu, nashukuru mwanangu. Bila wewe mimi sijui ningeishije mwanangu. Kwanza unanisaidia kama hivi hapa mpaka chai jioni umeshanipikia. Nyumba unanifagilia, vyombo umenioshea. Nashukuru kwa kweli. Sina cha kukupa mwanangu, lakini nitakusaidia hiyo, nitakununua sabuni. Asa mama, hela ya nini tena? Shika mwanangu, Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa kweli. Amna mama. Mwenyezi Mungu amsaidie huku kumfundisha uchawi, si ndivyo? Lakini usioungwana kuingia katika miji ya watu namna hii jamani. Kwa mji gani? Hiki kibanda cha mbwa wangu ndio mji? Hivi we mama, asiyejua hapa mtaani kama we mchawi ni nani? Umemuua mumeo, umewaua watoto wako, umemuua binamu yako, shemeji yako, umebaki peke yako mwana Isaya wewe. Leo nilivyokuwa nauza mboga, kuna rafiki zangu walinichokoza. Tukarushiana pale maneno machafu, tukaanza kupigana. Wakanimwagia mboga zangu zote chini. Sasa kuna muda kuna sehemu nilikuwa nimekaa.
ndipo akatokea shemeji yangu, mchumba wake na Sania. Nikamwadisia yote aliyotokea, ndio kutoa pesa kunipatia. Kwa hiyo zile hela mimi sijadanga wala sijaenda kwa wanaume, ni pesa nimezipata kwa halali kabisa. Una uhakika nayo ambao umezungumza? Ndiyo, na uhakika nayo. Alafu usipende kumchukia mtu ambaye umjui. Huyo Sania ambaye kila siku mnapigizana kelele hapa nyumbani, ndio huyo mume wake anaenda kukupa kazi katika ofisi yake. Ameniambia kwamba mguu wako ukipona huu, nenda pale kazini, peleka maombi yako ya kazi. Na sasa hivi ushakuwa na ukaribu na binti yangu, unataka umpe uchawi alete kwangu aniulie familia yangu? Sasa sikiliza, mimi nimejipanga. Amloga silogeki ng'o. Kwa taarifa yako, umenielewa bibi kizee? We Zawadi. Abe madam, pesa kama hizo za kununulia chumvi kwangu ziko ngapi? zipo nyingi madam. Kwa hiyo hicho kiela ndio kinakufanya ushinde kufanya majukumu yako nyumbani kwangu, si ndivyo? Lakini madam, mimi nyumbani nimeshamaliza kazi zote, ndio maana nikaja kumsaidia aunti kuchota maji. Kwa hiyo kama umemaliza kazi, hamna kazi nyingine? Mbwa umempikia? Ndio madam, nimeshampikia. Umempikia, umemlisha? Au umempa chakula tu ale mwenyewe? Nimemlisha madam. Nisikilize wewe, paka wa jikoni, sawa? Huyu Kigagula anakulipa bei gani? Eti abi mtu mzima mnamlipa nini huyu mtoto wa watu? Nilipoenga sikujua if my heart was ready for this. Macho yakacheka nje lakini ndani kulikuwa na silence. Nilijipa matumaini. Na wewe ushai kuona wapi mtu akatumikia mabwana wawili? Nisamee madam, mimi sirudi tena. Nikusamee kitu gani Zawadi? Nikisema naonekana mbaya, leo umekuja mpaka kwa jirani kuja kunianika. Kila kitu umeongea. Umenianika niko bure, si ndivyo? Na inaonekana hii sio nyumba ya kwanza, ni nyumba hivi unakuja kunianika, si ndivyo? Alafu wewe mimi Wache basi. Kaya binti mzima. Kaya tena niache, umesikia? Nisije nikakuvunjia heshima. Twende. Jamani. Mungu amlinde kwa kweli mtoto jamani. Yaani ndugu yangu, mimi leo umeniuma sana. Kwa sababu gani? Huyu sisi alivyokuja pale, watu waliko kumwagia pale. Odi. Samahani, nakuomba mara moja. Yaani ninaona kama nifanywa mimi. Sasa kwa nini ndugu yangu tunivi kikaa nyumba moja? Unakuwa na shida unashindwa hata kunifuata kuniambia na tola. Mimi niko na shida 1 2 3. Naomba nisaidie ndugu yangu. Na aliyenyewe kama unavyojiona hivyo. Umeshakuwa mlemavu. Sababu sasa hivi tayari umeshikwama. Na mwanamume ndo atoke apate kula. Sasa hiyo tatizo lako ulivyokaa nalo unakaa kimya mpaka mwisho wa siku nilivyokubuka kubwa vile ndio mazala yake. Nimeongea na mume wangu kutokana na changamoto iliyokukuta muda si mrefu.
chochote kitu hiki nikukabidhi, kwa sababu hapo nahisi hauna hata 100. Maskini ya Mungu, wala si ulikuwa umechukua ya mchezo. Kwa hiyo nimechukua hiki chochote kitu, mchele utakusaidia hata kwa baadaye, na kuomba ukutie. Amna Tatu, asante sana. Wala usijali kuhusu sisi, mbona kawaida tu. Tola, unajua hapa ni mjini na kila mmoja huwa na changamoto zake binafsi. Sasa mimi kutoa changamoto zangu alafu nikakuletea wewe, naona ni sawasawa nimechukua mzigo wa misumari alafu nikakutusha katika kichwa chako, na ndio maana nikaamua nikae kimya tu. Yaani ndugu yangu bwana, yaani bwana wewe, mimi na wewe tayari tushike family moja, sawa? Narudia tena neno hili, sawa? Hivi unavyojiweka weka hivi, kuna siku yake upo ndani mule, mkeo ameenda kuuza mboga anitembeza huko barabarani, unibuka homa kwa sababu wewe tayari umeshajitengenezea mazingira. Mimi tatizo langu lilikopo la kwangu mimi, unashindwa kunishirikisha, ndio unatetema ndani humo unikufa. Mwisho wa siku tulivyokuja kuulizwa sisi hatujui, sawa? Mimi na wewe tayari tushike family moja. Tatizo lako wewe likopo, tatizo langu mimi. Hata nitakavyoweza kushindwa kukupa msaada wa hela, naweza hata kukupa msaada wa mawazo. Ndio binadamu, watu tunavyokuishi. Sawa ndugu yangu? Kendi, mimi sio rafiki wala jirani, mimi ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo changamoto zako ni zangu na zangu ni zako. Kwa hiyo nakuomba chukua hiki chochote kitu, kitakusaidia. Usijali, kwa na amani. Asante sana Tatu, wala usijali kuhusu sisi, mbona kawaida tu. Lazima tungetoa hii hela ya kodi, wala hata usijali. Sasa mimi bwana, kutokana na mazingira nilivyokaona pale, shemeji ametoa hela yake ile, usikute ndio hela yake akiba ile ametoa, amelipa kodi. Sasa kuna hela kidogo mimi nakupa hii 30,000, chukua itakusogeza siku 2-3 wakati unaendelea kujisikilizia. Tola, hapana ndugu yangu, changamoto kubwa ilikuwa ni kodi na shemeji yako tayari ameshalipia. Kwa hiyo haina shida hiyo pesa. Weka nayo tu. Mungu akubariki kaka. Shukrani sana. Baki nayo hiyo pesa. Bwana sikiliza ndugu yangu. Mimi hii hela ninavyokupa nakupa kwa roho moja, sawa? Sio kama ninavyokupa kwa mankopo kesho kutwa nakuja kuidai. Mimi nakupa kama msaada na kusaidia ndugu yangu kutokana na hayo uliko nayo. Weka mata tu mfukoni, sijali tu. Mambo madogo tu. Asante sana Tatu. Mwenyezi Mungu abariki wewe na mume wako. Yaani kusema ukweli, mnanipa sana faraja katika kipindi hiki kigumu. Leo nilivyokuwa narudi kuuza mboga, kuna rafiki zangu nikutana nao hapo kati. Wakaanza kunitania. Basi tukaanza kupigana pale. Wamenipiga mpaka kunimwagia mboga zangu chini. Oh, maskini, pole sana. Unajua sisi binadamu mioyo tunatofautiana. Kwa hiyo wasamee tu, wajue nini wanachokifanya. Sawa, ngoja nikamalizie kazi zangu, nataka nifue. Kwa sababu ni watu wachache sana wanaweza kuguswa na changamoto ya mtu mwingine na akaamua kumsaidia kama ambavyo umenisaidia mimi. Kwa Mungu akubariki sana. Amina. Mimi nashukuru ndugu yangu. Wewe umefarijika sana. Kwa usijali, hata siku nyingine unavyokubuka tatizo. Wewe nchane makavu tu bwana. Tola mimi na 1 2 3. Tushekuwa family moja hapa. Shukrani sana. Wewe nashukuru sana. Asante. Simu yako sana hujapokea. Kuna lolote kwani? Ndio. Bosi anahitaji kuonana na wewe. Muda huu? Ndio. Okay, sawa. Okay, tusichelewe.
Kendi wewe. Niombe kwanza. Mama. Yaani kabisa umekaa unajiuliza wewe unafanya nini? Akati kuna lolo. Pingu usinifanyie hivyo mama. Mama nisaidia nirudi tena Pingu usinifanyie hivyo. Toka. Mwache mtoto wangu. Zawadi. Shida nini mdogo wangu? Mama amekufanya nini? Nijibu basi Zawadi, mama amekufanya nini? Madam, analazimisha nifanye mapenzi na Lolo. Mbona sikuelewi? Uelewe kitu gani? Sasa huku umenileta hapa tena. Yaani muda wote usemi chochote, tumefika hapo unaniangalia tu. Inamaanisha boss Kai ndio amekutuma unilete hapa? Usijali, utaelewa kinachoendelea huko ndani. Sasa nisiwe na haraka nini sehemu kama hii mbovu inatisha. Mimi hata nashindwa kuelewa jamani. Dada, wewe tena hapa? Huyu ndio bosi wangu, unatakiwa kumsikiliza. Mbona mnanichanganya? Sijui kinachoendelea. Vipi tena? Sina tatizo na wewe, ila nachotaka kujua ni ukweli wako tu, na kama utajaribu kuongea hata chembe ya uongo, basi hakikisha utatoka hapa maiti. Ukweli gani tena? Mbona siwaelewi? Mnazidi kunichanganya. Nielewesheni basi. Wewe na Kai, mna mahusiano gani kati yenu? Jamani, Kai mimi ni bosi wangu na sina kitu chochote kile kinachoendelea mimi na bosi Kai. Yaani hatuna mahusiano kabisa ya kimapenzi. Mbona unanichanganya? Sikiliza Kim, sisi hapa wote ni watu wazima, hakuna mtoto hata mmoja. Ina maana wewe na bosi wako mnaenda kupatiana kama hivi eh? Vipi, umefanikiwa? Nimefanikiwa ila sijakamilisha. Kwa nini sasa? Si huyo mtetezi wa wanyonge kaingia? Nilijua tu. Sasa nikwambia nini mamangu? Kwa hiyo imekwaje? Iweje kitu gani? Lakini nilichomfanyia itakuwa funzo kwake. Mama! Hii haiwezekani. Siwezi kuvumilia yani kuendelea kwenye nyumba. Hivi kweli mama yangu leo hii imefikia hatua mnanilisha Zawadi afanye mapenzi na mbwa? Kakosea nini haso mamangu? Unakuwa na roho kinyama kiasi hicho. Kwa hiyo ulifurahi alichonifanyia?
Hata kama mama ndio mlazimisha afanye mapenzi na mbwa, mama mbona kuna roho kinyama hivyo? Nilichomfanyia Zawadi nilikuwa namkanya. Wewe unataka nifanyeje? Kama kumkanya, ungeweza kumkanya binti yako Pinki hapa. Binti yako hana adabu, hajafundwa akafundika. Kwani imefikia hatua Pinki anaingiza mwanaume kwenye nyumba ambayo wazazi wake wanaishi? Una uhakika na unachokisema? Na kuuliza wewe Kai, au unalopoka tu? Uhakika ninao. Kama unabisha, muulize pambele yangu afakatae. Wewe Pinki, unaingiza mwanaume mundani wewe? Hapana kaka. Wewe ulishakuna mimi lini nimetoka na mwanaume humu ndani? Oh, nimeshagundua kitu kimoja. Wewe kakaangu hunipendi. Tena una husda na mimi. Kwa sababu mimi sio ndugu yako, si ndio? Lakini kadri siku zilivyopita, hisia zikaanza kunipima. Nilidhani ni salama, I thought I was strong, lakini maswali yakaanza playing in my mind all night long. Sio mimi, sio mimi, but these tears know my name. ndani ya house of love, nothing feels the same. sio mimi, but my heart is tired now. House of love, that's where the truth comes out. Nijifanya niko sawa, I said I'm good, I lied. Nilipotazama nyuma nikajikuta nimechoka inside. Nilipenda bila mipaka, I gave you all my time, lakini kila hatua niliyopiga